good. Amen. She said to the king, the report that I had in my own country. Verse 5, chapter 9. Oh, sorry. She said to the king, the report I had in my own country about your achievement and your wisdom is true, but I did not believe that they said until I came to and saw with my own eyes. Indeed, not even half of the greatness of your wisdom was told me. You have far exceeded the report I had. How happy your people must be. How happy your official who continually stand before you and hear your wisdom. Praise be to the Lord your God, who has delighted in you and placed you on his throne as king to rule for the Lord your God. Because of the love your God of Israel and his desire to uphold them forever has made you king over them to maintain justice and righteousness. Praise God. Amen. So, Your gift, make sure you offer service. Sasa ukipatiwa gift usitaki kusifiwa. Kwa sababu hapo ndio sababu mnakasema kama Queen of Sheba. Yes. Ananisifu mimi. Akutoka mwenzenu. Eh. Wanawake wote hata niliacha kwa Bible. Ukishasifu mwanaume unamweka kwa mkono wako. Au unamwambia ruka anaruka. Delilah. Alifanya nini? Esther na Ahasuero. Nabii. Eh, alifanya nini? Kuna mtu akakatwa shingo kwa sababu John the Baptist. The moment una church, hata kama ni wongo, mchoche tu mchoche aseme ya, the man. Na wanaume hapo umechukua lesson pia hapo. Pia ukisifiwa sana, especially na mwanamke. Karada sana, hiyo kitu nimeiona sana. Unasifiwa sana kidogo kidogo, mimi hizo kwa mipango zingine. Solomon, unaona hiyo stage? Nilifanya huko mahali huko. Kuna mamesa alifundanga, alisemanga tu ukinini ya tena kikuja sijui yako na stress na unataka kumwambia kitu. Usinilipika kwanza, tafuta nini anapenda, fanya kila kitu. Alafu sasa umwambie unajua tumeingia chama ya 10,000 per day. Kuna mambo mengi. Wakati amekula mishiwa. Anyway,
So the lesson hapo but ni ya kwamba ukipatiwa gift, hiyo wisdom Solomon angeamua kukaa nayo lakini alikuwa na share. Na kuna example ni hapo tu kwa Queen of Sheba ndio akaanza kuchukua gift, kutumia gift vibaya, but tukitumia vizuri we're supposed to offer service kwa hiari. Mtu afai kufanya nini? Kukulazimisha. Tukumalusuliambiwa mwete that any gift tunapewa, it's not for our own benefit, but for the benefit of others. Kama ni kufunza, kama ni kuwanya, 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 kama ni kuwanya,